mambo ya biashara ya siasa. Ibada Yesu ibada yetu kabisa ya jioni. Langu mheshimiwa honorable MCA wa Urera Ward, lazima tubadilishe siasa. Wewe ni mjumbe na wewe ni kiongozi ya kiwango nyingine. Ukabila tujaribu kuweke kando kidogo, mheshimiwa Nuru Malova, kwa sababu ukienda Kiambu County kuna somebody Omondi ambaye amechaguliwa kawa sukari wa ndani, kawa sukari ward, ambaye ni mjaluo Kiambu County. Waliompigia kura ni wa Kikuyu. County ambayo anaongoza ni Kikuyu. So tujaribu kubalance vitabu zetu na siasa zetu. Yes. Langu mimi nataka kusema hivi. Kuna wale ambao nimesikia wamkejeli. Wakamkejeli naibu rais. Tena kwa muda mrefu. Nabeba mkono juu mtu anipewe nafasi. Asante sana Mr. former speaker. Ile kitu mimi niko nayo ni tu kwa sababu nataka kuambia hivi. Sisi ama mimi kama Nuru Okanga siwezi achana na mambo ya ukabila kwa reason ngapi? Tangu Kenya ipate uhuru, since Kenya ipate independent, mzungu aende, kabila ngapi zimeongoza? Sijui ni wa Kenya niongeza. Wachane mambo ya Kenya, ni kabila mbili. Moi ameenda 24 years. Kenyatta alienda 15. Huyo ni Mkikuyu ni Mkalenjin. Ndio mimi nasema kama ukabila wanataka ishe Kenya, Nuru Okanga akuwe na uhuru. Mjaluo akalie, Mluya akalie, Mkamba akalie, ili tukue kama Tanzania. Kila mtu amekalia kiti. Hata Obama ameongoza Amerika kwa sababu huko hawana ukabila. Kenya tuko na ukabila mingi. Ndio unaona hata Kashagu akisimama anasema watu wangu naenda kuwatafutia bei ya kahawa kule nje. Alitafutia Mluya bei ya sukari? Sijui. Ulisikia Kashagu akisema anaenda kutafuta soko ya samaki? Sijui. So Kashagu kama angekuwa deputy president mzuri, angetoka hapa Kenya kusema anaenda kutafutia Mluya bei ya sukari, atafutia Mjaluo bei ya samaki, atafutia Mkisi bei ya ndizi, atafutia Mkikuyu bei ya kahawa. Lakini alienda individual na jina ya Mkikuyu kwa sababu anapanda majani. So kama wewe unataka kumaliza ukabila, sifu hawa Kikuyu. Thank you. Thank you honorable Nur Malova Okanga MCA 2027. Mandugu zangu, siasa ya ukabila ni siasa chafu. Na hii siasa inakula Mjaluo, inakula Mluya. Nataka ni mjibu honorable Nur Okanga hivi. Ya kwamba enda kwenu Western Kenya mahali mnatoka. Mumegawana kidogo kidogo kama njugu, kama peremende, kwa msingi ya kufuata vyama zingine tofauti. Ni ngumu kukua kupata kiti ya urais kwa sababu jinsi mumegawana kidogo kidogo kama njugu. Ndugu zangu, ukienda Western Kenya kuna Bukusu, kuna Maragoli, kuna Mteso, na wote wanaona ya kwamba mimi sitaki kuunga Maragoli. Ni ngumu. Mandugu zangu, ukweli itabaki ukweli. Na uongo itabaki uongo. Kama tutakuwa kwenye kikapu kimoja, jinsi governor wa Trans Nzoia George Natembeya anasema ya kwamba kuna wale wa cartel wanakula wa Luya na kuna wale cartel wanakula wa Jaluo, hakuna mahali wataenda na kuna president ambaye tutapata. Naomba mnisikize vizuri ya kwamba Mudavadi amekuepo na amekuwa naibu rais kama kuna miaka 33, amesaidia nani nyinyi Mluya? Leo hii mheshimiwa Mudavadi ni prime cabinet. Ni nini anasaidia nayo Western? Leo hii Moses Masika Wetangula wanadai ya kwamba wao ni third command hapa Kenya. Speaker wa National Assembly, mheshimiwa honorable Moses Masika Wetangula, badala ajenge international airport Kakamega jinsi Martin Sukuku waliamua na wale viongozi wa kitambo waliamua, amebadilisha badala, amebadilisha kutoka Kakamega anapeleka wapi? Bungoma, kwa sababu yeye ni Bukusu, wale ni kabila lingine, wale ni Wanyala. Unasikia kabila kama hiyo? Na wote wanadai wakubwa wanatoka Western. Okumbafu ama sio kumbafu? Wewe acha ufasi. Sio kumbafu. Mandugu zangu. Mandugu zangu. Mambo ya international airport tulia ndugu yangu. Mambo ya kujenga airport Bungoma. Hiyo airport ilikuwa inapaswa kujengwa Kakamega.
kulingana wale viongozi watangulizi kutoka Western Kenya walikubalia papa moja kwa kauli moja kwamba headquarter ya Luhya community ni Kakamega. Kwa nini Wetangula amebadilisha? Kwa sababu gani? Obinafsi. Sio Wetangula, ni rais. My friend, obinafsi ya Wetangula. Wanamaliza alafu tulea ndugu yangu. My friend. No binafsi ya Moses Masika Wetangula. Kwa sababu anaona ya kwamba kule Kakamega hakuna bukusu. My friend. Kama unataka kujenga ama kama unataka kupata kiti cha rais, jamii kutoka Western na Nyanza, lazima tuache siasa ndogo ndogo ya kupimana mambo cheo. Wetangula anataka kuwa ya kwamba yeye ndiye anasifiwa kwa wapi? Western Kenya. Mudavadi pia amejificha kwa kona, anataka kusifiwa kwa kona nyingine. My friend, Tawe movement itaondoa hawa cartel waende. Waje kunisalimia wewe ni cartel kama Wetangula. Wachana mimi. Wachana mimi. My friend, then cartel kama nani? Kama Wetangula. Mali imefika. Kama kuna kiongozi ataleta jamii ya Waluhya pamoja, jinsi akira kijana wa Mali walikuwa nataka, ni mheshimiwa George Natembeya na profesa Wajakoya. Lazima tuwache siasa ndogo ndogo ya jamii ndogo ndogo ya kwamba kama kuna cheo unakaa kwa kona fulani. Akina babu na mwamu wanaona kwamba wao wanatoka Busia, wao pia wanakaa kona zao, wanaona ya kwamba wanafaa kusikizwa. My friend, mambo ya kuiba Waluhya imefika mwisho. Mumeiba Waluhya muda mrefu. Wetangula, Tawe, hii ni siasa ya ukatelizumu. Ya kwamba Muluhya ukienda kule Luhya land, si makosa ya piga kura, ni makosa wale bwenyenye, wale matapeli, wale wananyonya Waluhya. Wetangula ananyonya Waluhya, Mudavadi ananyonya Waluhya. Wamekuwa masikini huko. My friend, Wetangula tumbe. Mahali imefika, lazima tuwache. Ndio maana unaona ya kwamba Mumia Suga, hakuna siku Mumia Suga itafanya kazi. Nataka niwaambie free. Kama former president Uhuru Kenyatta alikubali kufufua kampuni ya Mumia Suga, sio Uhuru Kenyatta, ni ya jamii ya Western. Aliyepinga ni Malala kwa sababu alikuwa kikaragosi ya William Ruto. Waliyepinga ni Mudavadi na Wetangula kwa sababu walikuwa nadai ya kwamba lazima Uhuru Kenyatta waongeleshe kama nani. Wao ni buroka, ndio wachukue zao kwa Uhuru Kenyatta. Baada Uhuru Kenyatta kuleta ule muhindi, wakatumia Ruto, muhindi akatimuliwa. Ili Muluhya azidi kukua maskini. Kazi ambayo Muluhya anaweza fanya ni watchman na maid. Kazi ujinga hatuwezi kubali. Waambie ukweli. Uko sawa, uko sawa. Uko sawa. Uko sawa. Hii ni mambo. Ujukoga. Hii ni mambo. Hii ni mambo lazima tukatae. Ongea. Hii ni mambo lazima tukatai. Ya kwamba mheshimiwa Moses Masika Wetangula, mheshimiwa Mudavadi wanatumia Waluhya vibaya, na mheshimiwa Francis Papa Tuoli, wao ni viongozi wanafanya umaskini inazidi kunaya kule Western. Wakati imewadia ndugu zangu, lazima tulete viongozi ambao wanajali Waluhya. Kama sio unatembea, kama sio unatembea, nataka kuhakikishia huu mkuu wa CDF Major Menda angekuwa promoted kukuwa deputy CDF. Exactly. George Natembeya ndiye alipiga kelele aibu ikamshika William Ruto. Yes. Akampromote kama deputy CDF. Alafu wengine wanakaa hapa. Kwani Wetangula si ni third command? Kwa nini hakukua anaongelesha Ruto? Kwa sababu anataka kutumia Waluhya kama chombo ya kutema. My friend, lazima tulete George Natembeya na Professor Wajakoya. Bangie. Bangie. Bangia. Bangie. Natembeya. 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 Wetangula Tawe. Wetangula Tawe. Wetangula Tawe. Wetangula Tawe. Tawe. Atuoli. Is enough. Jambo langu ya mwisho bwana speaker. Bwana. Nataka kusema hivi nikimalizia. Nataka kuonya Kipchumba Murkomen na mheshimiwa Kimani Chungwa. Gashagwa sio rika yenu. Nataka kuambia Kimani Chungwa na Murkomen ya kwamba mheshimiwa deputy president sio rika yenu. Tafuteni rika yenu. Gashagwa sio rika yenu. Wala ina waya yenye Gashagwa anavaa mwezi vaa. Yes. Tafuteni rika yenu. Kabisa. Lazima Gashagwa shimiwe kama kiongozi wa taifa hii.
jinsi tunamheshimu Raila Amolo Odinga, lazima pia Gachagua apewe heshima yake. Yes. Kama baba ndiye alijuza alisema kwamba Gachagua ameanza kurudi kwa line yake. Lazima tukue kwa line. Gachagua aombe mambo ya Raila kwanza. Tulia. Wao wanakutana usiku wewe ndio jui. Una. Nataka kusema hivi. Lazima Kimani Ichung'wah ajue kwamba atalambwa jinsi Charles Njonja alilambwa na Moi. Wacha kukua cartel kwa jamii yenu. Wacha kukua buroka kwa Kikuyu. Umetumia Kikuyu kama chombo ya kutajirika, my friend. Kimani Ichung'wah unakula Kikuyu. Mheshimiwa Onesmus Murkomen, tangu kuwe minister wa barabara hujajenga hata choo wala kilo, wala nusu kilo, kilomita. Saa unafunga saa ya milioni 10 na kuiba pesa yetu, alafu unajibu governor wa Nyeri ati wakuambie barabara gari wataki ndio wasiweke tax mambo ya private vehicle. Nyinyi ni cartel. Uhuru Kenyatta amejenga barabara, Kibaki amejenga, Moi amejenga, Kenyatta amejenga. Ni private car gani ambayo ulikuwa unalipa tax wa hizi nyinyi? Mwache kuiba wa Kenya. Mambo ya private car wachaneni. Amujajenga, mumekopa 4.6 trillion. Mumesunda, mumeweka kwa nyumba yenu. Alafu unataka kutubongeza nyang'anya pesa yetu. Tutanunua magari na tutalipa tax. Ukikuja tunaongoa meno. Wache kuiba wa Kenya bwana.